apaposa. Tike posuturi mabozaya. E Mungu wa utukufu, umetupatia baptism pool hii. Ili katika hii baptism pool tuweze kutoa dhabihu ya kutangaza kwamba watu wote wamekufa katika dhambi na wamefufuka katika upya wa uzima. Twatangaza kwamba Yesu amejitwika maovu na akayashinda. Na kwa ajili ya huduma hii twa dedicate hii pool. We dedicate it. We dedicate it in the name of Jesus. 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 Kwa ajili ya miujiza ya ukombozi na kimbilio katika wema wa Bwana, hii pool imetakaswa. Twatakasa hii maji. Twatakasa hii pool kwa damu ya Yesu, kwa neno la Kristo, kwa nguvu zake za ajabu. Na iwe takatifu, takatifu, takatifu kwa Bwana Mungu wetu aliye hai. Na kutoka leo Bwana, yote atakayeingia kwa haya maji afufuke na Kristo na milele, awe mwenye haki. We do this, oh God. We do this, oh God. In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.